Hello, God bless you. Esther Bukuku ndilo jina langu. Yeremia 3:15 anasema nami nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, watakowalisha nyie katika hekima na maarifa. Naomba nikukaribishe katika semina ya watumishi wa Mungu, mwana wa nabii, mchungaji, kiongozi wa kanisa. Semina hii itakuwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28, siku ya Jumanne na mpaka siku ya Alhamisi. Karibu sana na Bwana kuhudumie. Leo pia tuna Bible study siku ya Jumatano. Mungu akufungue. Shalom.